Mwanasoka wa zamani wa klabu za Talanta, Ulinzi na Muhoroni Youth Ezekiel Otuoma anawaomba wahisani kujitokeza ili kumsaidia kuendelea kupambana na ugonjwa ambao ulikatiza talanta yake ghafla. Mwanaspoti wetu Luqman Mahmoud alimtembelea nyumbani kwake na kutuandalia taarifa inayofuata sasa. Mtaani Utawala, viungani mwa jiji la Nairobi, ndio makazi ya mshambulizi huyo zamani wa Ulinzi Stars na AFC Leopards anapoishi na mkewe Rachel Otuoma. Hali haijakuwa kawaida kwake tangu Novemba 2020 alipoanza kuonyesha dalili za ugonjwa huo ambao unadhoofisha misuli ya uti wa mgongo, kuzungumza, kumeza na hata kupumua. Alilazimika kusitisha taaluma yake ya soka wakati huo akipigia klabu ya Talanta FC na ushiriki ligi kuu humu nchini. Amechezea Muhoroni Youth, Ulinzi Stars, Western Stima, AFC Leopards, Sony Sugar, Ushuru FC na kisha Talanta FC. Tulijua tu ni kitu mimi na yetu naweza tatua, labda nimpeleke hospitali apone, tuendelee na maisha yetu ya kawaida, lakini haikuwa hivyo. Licha kupata ufadhili na kuelekea nchini India mwaka jana kwa matibabu, mkewe anasema baada tu ya kurudi na kukosa fedha za dawa ndipo maji yalipozidi unga. Kuanzia Septemba mwaka jana hadi Januari mwaka huo, Otuoma alikosa dawa alizotakiwa kutumia ili kudhibiti ugonjwa huo ambao aliambiwa hautibiki na kuchangia kudhoofika zaidi, ambapo kwa sasa hata mikono imekosa nguvu kinyume na awali. Hatukuwa tuna yeye hakuwa na meza dawa yoyote, hakuna fizioterapia namsaidia nini, so tukakaa hapo ndio tena akazidiwa. Pamoja na vilabu zaidi ya 6 alivyopigia kwenye ligi kuu nchini, sawa na timu ya taifa ya Emerging Stars kwa vijana wasiozidi umri wa miaka 23, Rachel anatuambia kuwa ni Talanta na Ulinzi pekee ambao waliwahi kujitokeza kumsaidia japo kwa uchache. Sasa ni mafans na friends ndio wamekuja. Nilijaribu kusema naye lakini ililazimu mkewe kunisaidia, ambapo aliniambia anawashukuru wote wanaomsaidia na kuwataka kuendelea na moyo huo akiamini atarudi kuwa sawa. Rachel, ambaye kwa sasa anafanya kibarua cha kurembesha makazi, yani interior design, anaomba wahisani kujitokeza ili kumsaidia mumewe huyo ambaye alikuwa kipenzi cha wengi alipokuwa uwanjani, japo kwa kulipa nyumba wanayoishi kwa sasa. Because unaona akiniona nikistruggle, mimi nafanya interior. Maybe napata kwa wiki client moja. So unapata atakuwa na stress juu sina hiyo do ya kufanya nini ya kulipa rent. Ganga za mganga humuacha mgonjwa na matumaini, na kwa Otuoma anatuhitaji mimi na wewe ili kurudia maisha yake ya kawaida. Luqman Mahmoud, Citizen Nipashe, Nairobi.